السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمنا ماني كبنزي تشاكي محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. إخواني في الله، تكين دليا ندر سيتو يسير ربنا متوب محمد صلى الله عليه وسلم. Katika darasa iliyotangulia au katika darasa iliyopita tuliweza kuangazia baada ya vita vya Badr, vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuamiliana na watekwa wale wafungwa POW, prisoners of war, na miongoni mwao katika na katika kulingana na hali kama hiyo akaletwa binti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Zainab binti Rasulillah. Na tukaonelea ni dharura tumangazie Zainab. Na katika darasa iliyotangulia tulimzungumzia Zainab binti Rasulillah kwa undani, na tukawa ni wenye kueleza vipi mume wake akasilimu na alikufa namna gani, na tukamwangazia pia binti ya Zainab ajulikana kama Umama. Na leo tutaangazia yale yaliyojiri baada vita vya Badr. Tulieleza kwamba vita vya Badr ilitokezea tarehe 17 katika mwezi wa Ramadhan, na ilikuwa ni Ramadhani ya kwanza mwaka wa pili wa Hijra. Ilikuwa ni lazima Waislamu wafunge mwezi mtukufu wa Ramadhan, na katika mapambano Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapatia ruhusa Waislamu, akawaambia wavunje saumu na wapigane dhidi ya Quraysh. Kisha baada hapo wakarudi Madina, wakafunga siku zilizobakia baada ya Ramadhani. Kawaida ni siku ya baada ya Ramadhani ni siku ya si Shawwal, siku gani? Siku ya Eid. Na Eid ya Ramadhani ni Eid, kuna Eid mbili. Eid ya Ramadhani ni hujulikana kama Eidul Fitri. Kwa nini imeitwa Fitr? Kwa sababu mnafuturu siku hiyo. Siku hiyo ni baada ya kufunga Eidul Fitri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisherekea na Waislamu Eid yao ya kwanza. The first time Mtume sallallahu alayhi wasallam alisherekea Eidul Fitr au Eid pamoja na Waislamu ilikuwa katika mji wa Madina, na ilikuwa baada ya vita vya Badr katika mwaka wa pili wa Hijra. Al-Imam Safiur Rahman Mubarak Furi rahmatullahi alayhi al-Sheikh asema katika Eid hii ilikuwa ni coincidence, ilikuwa ni sutfa kwamba Eid hii ilikuja baada ya furaha kutangulia, na furaha yenyewe ilikuwa Waislamu walipata nusra katika vita vya Badr. Kwa hivyo baada ya siku 10 tu au baada ya siku 12 ikawa ni Eid, ikawa ni furaha ya pili. Sasa Eid hiyo ilikuwa ni Eid ya furaha, kulikuwa hakuna mfano wake namna Waislamu walivyosherekea. La pili ni Eid ambayo ilikuja baada wa Waislamu kupata nusra, na ni Eid ambayo lau mmoja wetu angeshuhudia namna Waislamu walivyokusanyika asubuhi kwa pamoja, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, wamekusanyika pamoja kuswali swala ya Eid yao ya kwanza, na sauti yao ikiwa iko juu wakisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Ikawa ni furaha hali ya juu kwa Waislamu. Na furaha hii ikawa imeambatana na nusra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Waislamu walikuwa hawezi kuswali pamoja wala hawajui kusherekea. Makka kulikuwa hakuna wakati wa kusherekea, ilikuwa ni wakati wa kuwa na subra. Lakini walipokuja Madina walipata fursa kusherekea. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakumbusha Waislamu hali yao vile ilivyokuwa Makka, kisha hali yao namna ilivyobadilika walipokuja Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratul Anfal aya 26,
واذكر إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون ونزمك سيما واذكروا إذ أنتم قليل نكمبكيني أني وإسلام ملبقوني وشاة مستضعفون في الأرض ملبقوا وشاة مكيونكان مضعيف كتك أرضي تخافون أن يتخطفكم الناس وإسلام قبل هذا مكاهم نوغوبا واتو وسوا wasiwaibeni wala wasije wakawanyakuwa kwa sababu wakionekana mslamu wanashikwa na kuuawa kisha Mwenyezi Mungu asema faawakum wa ayyadakum binasri Mwenyezi Mungu akawapa mahali pazuri pa kukaa na mbali pazuri pa kukaa Mwenyezi Mungu akusudia wapi eh si msikitini wapi ahsant madina kwa sababu waislamu walikuwa wamepigwa vita Makka Sasa Mwenyezi Mungu asema kumbukeni yani waislamu walipokuwa kitoka Eid wakifurahia Eid yao ya kwanza Allah akawaambia kumbukeni mlipokuwa wachache mlikuwa mkiogopa kisha Mwenyezi Mungu asema nikawabadilisha mkapata mahali pazuri na nikawanusuru nayo ni Al-Madina warazakakum min at-tayyibat la'allakum tashkurun na Mwenyezi Mungu akakupeni riziki nzuri ili mpate kushukuru إخواني في الله إكاوان عيد يفراها لكن وتو مدينة قبل متومي هجاجة قبل وإسلام ولكوا نعيد ياهو نعيد ياهو لكوا نعيد مرامبيلي كواموك سسمتومي صلى الله عليه وسلم كوانبيا وإسلام ومدينة نوينيجي ومدينة أچانيني نهيزي إيدي مبيلي مونيزمو ميبادلشيا إيدي نينجين مبيلي أمبايني نزوري أسمى متومي صلى الله عليه وسلم إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما ونيزم وميبدل شهيزي سكم بيلي إدم بيلي بورا زايدي كلكو هيزم بيلي يوم الفطر ويوم النحر سيكو يا فطر نسيكو يا نحر أم بيني سيكو يا كوتشينج حديث إكو كتك مسند إمام أحمد كتك رواني نجينا سيما إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما Hizi siku mbili mlikuwa mkisherekea mara mbili kwa mwaka katika Madina. Mwenyezi Mungu amewabadilishia mbili ambazo ni bora zaidi kuliko hizo siku, Yawmal Fitri na Yawmal Nahr. Ikhwani fillah, ulama wakajaribu kutueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoenda kuswali Eid siku hiyo na Eid zingine alikuwa akifanya nini? Na hizi ni sunna tano ambazo mtume alikuwa akifanya na kila alipoenda kuswali Eid alifanya hizi sunna tano. Na hizi sunna tano lazima mimi na wewe tujaribu tuzitekeleze katika maisha yetu. Na hii ni Eid al-Fitr, Eid ambayo inakuja baada ya Ramadhan. Sunna ya kwanza mtume alifanya kabla hajaenda kuswali swala ya Eid al-Fitr alikula tende. Alikuwa akila tende. Na tende alikuwa akila kama witr. Kuonesha baada jua kutoka kuchomoka mida saa 12 saa 1 Mtume swalla salam kabla hajaenda uwanjani kwenda kuswalisha swala ya Eid alikuwa kila tende katika siku ya Eid al-Fitr ili kuonesha kwamba siku hiyo hakufanya nini hakufunga kwa hivyo alikuwa kila tende kama ilivyopokewa katika hadith fi sahih al-Bukhari hadithi Anas radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل التمرات أسمى أنس رضي الله عنهم صلى الله عليه وسلم ملكو هايند كسوالي سوال عيدي مبكا كولتين دي سيكو يا فطر كيشا كنا جنسي متو ملكوها كيلتين دي ويأكلهن وطرا متو ملكوها كيلة كتكا odd numbers ألما ملكوها كيلة موجة ألكوها كيلة تاتو أما تانو أما سابة na ikiendelea hivyo Asema Anas radhiyallahu anhu ma kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma fitr hatta yaakula at-tamarati thalathan au khamsan au sab'an Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haendi kuswali wanjani swala Eid akila saa zingine Eid moja utaona anakula tatu Eid nyingine anakula tano Eid nyingine anakula saba alikuwa kila witr
Kwa hivyo sunna kwanza mtume alifanya alipokuwa yuenda kuswali Eid alikula nini? Tende. Sunna ya ngapi hiyo? Ya kwanza. Na tumesema ni sunna tano. Sunna ya pili mtume sallallahu alayhi alikuwa akifanya alipoenda kuswali swala ya Eid alivaa nguo nzuri sana. Bala sema na ilikuwa katika sunna mtume sallallahu alayhi wasallam yalbisu ajmala thiyabi, alikuwa akivaa nguo bora zaidi yenye kupendeza zaidi. Fakana lahu hulla yalbasuha lil'idaini waljum'a, na mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mavazi alikuwa akivaa special kwa Eid mbili na siku ya Ijumaa, kwa sababu Ijumaa ni Eidul Muslimin. Kwa hivyo kama wewe unataka kufuata sunna mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Eid, vaa mavazi yaliyokuwa nzuri zaidi yenye kupendeza, bali lazima uwe na nguo special ya kuvaa siku ya Eid na pia siku za Ijumaa. Sunna ya tatu mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya alipoenda kuswali Eid, swala Eid siku ya Eidul Fitr, alikuwa kitembea wala alikuwa hapandi kipandio. Wa kana yakhruju mashian, alikuwa kitoka ili hali yafanya nini? Yotembea, ili hali yotembea. Sunna ya tano mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya kila anapoenda kuswali Eid, alikuwa akitembea na bakora, na alikuwa akibebewa bakora ndogo inayofika kiasi cha kiuno akishika, kisha kienda kuswalisha ile bakora inaekwa au inadungiliwa mbele yake na inakuwa ni kama sutra. Ilikuwa ni kama sutra. Kama ilivyopokewa katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu fi sahih Muslim, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yaghdu ila al-musalla wal anazatu bayna yadayhi tuhmal wa tunsab bil musalla bayna yadayhi fayusalli ilayha. Alikuwa akiweka akiswalisha waumini, alikuwa akiweka kama sutra. Pana swali, kwa nini mtume ilikuwa ni dharura aweke sutra na msikitini alikuwa haweke sutra? Sababu ni kwamba msikitini ishajengwa tayari. Sasa mtu hakuna mtu aweza kuja mbele hapa hivi. Lakini katika uwanja it's open, hakuna kitu yenye kuzuia, ndio maana ikawa dharura iwekwe hiyo sutra. Sunna ya tano mtume sallallahu alikuwa akifanya, wa kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukhalifu at-tariq yawm al-eid fayadhhabu fi tariqin wa yarji'u fi akhar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akibadilisha njia siku ya Eid, alikuwa akikuja na njia fulani na alikuwa akirudi na njia nyingine, kama ilivyopokewa katika sahih al-Bukhari hadith ya Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha kana yawm Eid khalafa at-tariq, alikuwa akibadilisha njia. Mathalan, ikiwa mtu mathalan anakuja tuseme sehemu ya South Sea mathalan, na yokuja msikiti wa jamii kuja kuswali Eid, atatumia hii njia Uhuru Highway akuje mpaka aje msikitini. Sunna akitaka kurudi abadilishe njia, yaweza kwenda hivi njia ya Halingam Mbagathi ashukie mpaka South Sea. Yani ile njia uliyokuja nayo ukirudi rudi na njia tofauti. Kwa nini? Hikma iko wapi? Kwa nini mtume alikuwa akibadilisha njia? Ulama wametaja hikma saba. Hikma ya kwanza liusallima ala ahli at-tariqain, ili mtume sallallahu alayhi wasallam akipita akutane na waumini kutoka hii njia hii awasalimie, na upande mwingine akikutana pia afanye nini? Awasalimie. Hikma ya pili liyanalo barakatahu al-fariqain, watu wapate baraka za dua za mtume sallallahu alayhi wasallam, akikutana nao awaombe na huko akikutana nao pia wao awaombe. Hikma ya tatu liyakdhi hajata man lahu hajatu minhuma, ili mtume sallallahu alayhi wasallam akija katika njia hii atakutana na Waislamu, labda kuna mtu ana jambo atamsikiza msaidie, na akienda katika njia nyingine atakutana nao ataona Muislamu atafanya nini? Atamsaidia. Hikma ya tano ni watu waone Uislamu, utukufu wa Uislamu na ukubwa wake, na sheria na Uislamu, sha'air al-Islam, yani yale madhahir ya Uislamu idhihirike. Watu wakiona wanawake wamevaa hijab,
watu wakiwa na wanaume wamejisitiri, wamevaa kanzu, yani ile mandhar, watu wanajua kwamba Waislamu wako katika mji huu, watu wanajua kwamba Waislamu wako katika mji huu. Jambo la tano, jambo la saba, la mwisho, hikma ya mwisho ulama wametaja, litakthura shahadat albiqa', ili kila unapotembea sana kuja msikitini, every footstep ni thawabu zaidi. Kila khutwa unapokuja msikitini, ihda khutwatihi tarfa'u darajata wal ukhra tahuttu khati'ata, moja inakupa daraja na nyingine unapunguziwa madhambi. Kwa hivyo hikma nyingine ulama wametaja ni kwa sababu ya thawabu kuwa ni nyingi, thawabu kuwa ni nyingi. The more footsteps you take to the mosque, the more ajr that you get. Tayib, baada ya Eid ikaja Eid nyingine, furaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Furaha nyingine iliyokuja baada ya Eid ni kwamba Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekuja kuolewa na nani? Na Ali radhiallahu anhu. Baada ya Eid al-Fitr ikafanyika arusi ya Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pia ikafanyika pamoja na ndoa ya Ali radhiallahu anhum. Ali alipeleka posa mwaka wa kwanza na akamuingilia mwaka wa pili wa hijra, na hii ilifanyika baada Ramadhani na ilifanyika baada ghazwati Badr, arusi ya Fatima na Ali radhiallahu anha. Na yenye kuthibitisha kwamba arusi ya Fatima na Ali ilifanyika baada ya vita vya Badr ni kwamba Ali radhiallahu anhu alitumia ile mali alipata katika vita vya Badr, ndo alitumia kuoa naye na kufanya arusi na walima. Kama ilivyokuja katika sahihi al-Bukhari, asema Ali radhiallahu anhu mwenyewe atusimulia, asema kanat li sharif min nasibi min al-maghnam yawm Badr, asema nilikuwa na ngamia mdogo katika vita vya Badr, ghanima ilipogawanywa nikapata ngamia wangu, nikapewa na huu ndo wako. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja hukumu ya Mwenyezi Mungu ya kwamba inapopatikana mali al-khumus, a fifth, 20% inaenda kwa familia ya Mtume. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa 20% na katika familia yake ni nani pia? Ali. So Ali pia akapata ngamia wa pili. Katika hali kama hiyo asema kanat li sharifu min nasibi min al-maghnam yawm Badr, wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam a'tani sharifan min al-khums, akawa yuko na ngapi? Yuko na mawili. Falamma aradtu an abtani bi Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa'adtu rajulan sawwagan min bani Qainuqa', asema nilipoamua kumwoa Aisha, afwan, nilipoamua kumwoa Fatima, alikuwa amefika umri wa miaka 25, akaamua kufunga ndoa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alioa akiwa na miaka mingapi? 25. Asema nikapanga na nikawa nimepata ngamia, mali yangu ya kwanza nimepata. Asema nikamfuata mmoja katika wafanyabiashara wa Kiyahudi kutoka kabila ya Bani Qainuqa. Asema tukaenda naye, tukaifika paka mahali tukaiuza, na zile pesa nikaitumia katika harusi yangu na ndoa yangu. Tayib, umri wa Fatima radhiallahu anha alipoolewa na Ali alikuwa miaka 18. Fatima binti Rasulillah alipoolewa na Ali alikuwa na umri wa miaka 18, 18. Na umri wa Ali radhiallahu anhu yawma idh 25 sana, alikuwa na miaka 25. Tayib, Ali radhiallahu anhu siye peke yake alimtaka Fatima, watu wengi walimtaka. Miongoni mwa watu ambao walimtaka Fatima binti Rasulillah ni Abu Bakar na Umar pia, wote wawili walimtaka. Na Ali radhiallahu anhu pia, Abu Bakar Mtume akamwambia la, siwezi kukupatia. Umar alipokuja akamwambia la, siwezi kukupatia. Mtume sala salam alipokuja Ali akafanya nini? Akampatia. Tayib, ilivyokuja katika Sunan an-Nasa'i, hadith ibn Buraida asema an abihi qal khataba Abu Bakr
wa Umar Fatima. Alipeleka posa Abu Bakar, akakataliwa, akapeleka Umar pia yeye akakataliwa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innaha saghira, huyu bado mdogo. Fakhatabaha Ali radhiyallahu anhu fazawwajaha minhu, kisha baada muda akaja akamposa Ali radhiyallahu anhu, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akampeana. Al-Imam Sindi rahimahullah asema kuna hikma ya kupatia mtu msichana wako ikiwa umri si kubwa hivyo sana, si kubwa hivyo sana. Asema wa fi hadha al-hadith anna al-muwafaqata fi as-sin aw al-muqarabata mar'iyyatun likawniha aqrabu ila aqrabu ila al-mu'allafa. Asema hikma iko wapi? Asema kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia inna saghira, huu ni mdogo bado. Mpaka akaendelea, huu ni mdogo bado. Mpaka akafika miaka 18. Alipofika miaka 18 Ali akaja kuposa akakubaliwa. Kwa hivyo ulama wakasema hikma iko katika jambo ambalo linaloangaliwa ni katika umri. Kwa nini? Kwa sababu umri ya watu inapokaribiana maelewano pia inakuwa ni sahali. Lakini umri inapokuwa ni tofauti basi pia maelewano inakuwa ni vigumu. Kuna mmoja alinihadithia, alienda kwa msichana mdogo hapa Nairobi, na yeye ametafuta kama mke wa pili. Katika mambo kustajabisha, asema mimi ni mtu mzima, msichana anamwambia nimpeleke mall, na mimi sijui mambo ya mall. Mke wa kwanza hajawahi kumpeleka mall. Kisha akifika pale mall, msichana anasema nataka kupanda bembea, na ni mke wa mtu. Asema nikaona haya, nikamwambia panda. Alipopanda naona anapiga fujo akifurahi. Asema nikaona haya kweli. Lakini angekuwa umri ni si mkubwa, tofauti si kubwa, yule kijana labda yeye pia angepanda naye bembea, sio? Lakini huyo ogopa kipanda pressure ipande. Tayib. Ulama wanasema wa fi hadha alhadith anna almuwafaqata as-sin aw almuqaraba mar'iyatun likawniha aqrabu ila almu'allafa, ili watu waelewane zaidi, pia umri iwe ni karibu, waweze kuelewana na kustahimiliana na kubebana. Lakini saa zingine thumma qad yutrak dhaka lima huwa a'la, saa zingine umri haiangaliwi kwa sababu ya maslaha iliyokuwa kubwa, kama ilivyokuwa kama fi tazwiji Aisha radhiyallahu anha bin nabi, kama ilivyokuwa Aisha radhiyallahu anha alivomoa Mtume sallam. Kwa sababu Mtume ana hikma, aweza kumstahimilia. Mtume hata alipozeeka alikuwa bado ana nguvu. Mtume sallam alikuwa na alikuwa kiendea wake zake usiku mmoja wanawake 9 wote mara moja. Mtume sallam alikuwa na nguvu ya watu 30, akimwingilia mke huyu kisha yuenda yotawadha, yomwingilia mke mwingine yotawadha, mwingilia mke mwingine yotawadha. Saa zingine alikuwa akimwingilia mke huyu waoga, akienda mke mwingine waoga, wake zake 9 usiku mmoja anampitia. Lakini hii ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukienda ukimozesha msichana mdogo na mwanamume mkubwa, kisha baadaye fitna inapatikana, msichana haezi kukidhiwa haja zake vile inavyotakikana. Tayib, katika visa madamu Aisha, madamu Ali radhiyallahu anhu alipewa Fatima, ilikuwaje mpaka akapewa Fatima? Nani ambao alimtia morali Aisha Fatima? Ali radhiyallahu anhu asema nilikuwa na marafiki zangu katika mji wa Ansar, kisha wale ma Ansar wananiambia naenda kwa Fatima, wewe akawa tafuta mke, si Fatima yuko? Qala indaka Fatima, indaka Fatima. Kwa nini anambia indaka Fatima? Qala law khatabta Fatima, kwa nini usiende ukampose Fatima? Lakini Ali alikuwa sema mimi ni mumshana wa Mtume, ilikuwa ni kitu kubwa kwake. Na kilichofanya kiwe ni kubwa kwake pia ni kwamba Umar, Abu Bakar alipokuja akaambiwa no, Umar alikuja akaambiwa
No. Na subhanallah, angalia uhusiano baina Abu Bakar na Umar. Walipokutaka msichana akaambiwa no, hawakusikia vibaya. Na urafiki na undugu ilibakia na mapenzi. Lakini leo mtu akija kuleta posa umwambie no, anakasirika, mnakatana, bali simu zako hapokei tena. Wanasema ana catch feelings. Lakini ni kawaida. Baba ana haki ya kuangalia maslaha ya mtoto wake. Baba ana haki ya kuangalia maslaha ya mtoto wake. Kwa hivyo Abu Bakar kuambiwa la, Umar kuambiwa la, innaha saghira. Kisha alipofika miaka 18, Ali alipokuja, Ali akawa sasa bado yu 6-6. Lakini nasema walionitia morali, we nenda kapose, nenda kapose, ni maansar waliokuwa Madina. Nenda ukapose. Faata Rasulullah SAW, asema nikaja kwa Mtume SAW. Fasallama alayhi, nikamsalimia Mtume. Kisha akasema Mtume SAW, ma hajatu ibn Abi Talib, ewe mtoto wa Abi Talib, leo una haja gani? Kwa sababu hizi salamu zinakuja na vitu. Ambia ma hajatu ibn Abi Talib. Kuna namna mtu akikusalimia unajua si salamu, kuna mingine anakuja. Na Mtume SAW alihisi, akajua. Kala ya Rasulullah, Fatima binti Rasulullah. Sasa, mimi haja yangu siyo, haja yangu ni Fatima, namtaka Fatima binti Rasulullah. Mtume SAW akamwambia marhaban wa ahlan, karibu, akampokea vizuri. Walam yazid alayhi. Sasa Mtume SAW kumwambia hivyo karibu na akampokea vizuri, sasa Ali alikuwa yongojea what's next. فخرج علي رضي الله عنه على اولئك الرهط من الانصار وهم ينتظرون. ساسا علي akaangojea labda ataitwa Fatima aulizwe waridhia huyu akuoe, lakini mtume hakuzidisha zaidi hapo, akamwambia you are welcomed, karibu sana, marhaban wa ahlan. Asema nikatoka, nikitoka maansaru wale walionituma wamekaa kwa kona wote wananisubiri na habari, je mtume amekubali ama amekataa. Qala, faqalu ma waraak, wakamwambia nini leo, tueleze what's new. Qala wallahi ma adri, ambia sijui kama nimekubaliwa ama nimekataliwa. Qala ma adri walakinahu qala li marhaban wa ahlan, akamwambia mtume ameniambia marhaban wa ahlan. Sasa sijui alikuwa akimaanisha ndo ishapita haijapita. Sasa wale wakafikiria namna kuendelea kumjenga morali. Akaambia mtume angekwambia marhaba peke yake ingetosha. Madamu amesema marhaba na ahla, ndio yajua ishapita. Wanamjengea morali, wakamwambia qalu yakfika min rasulillah sallallahu alayhi wasallam ihtahuma, ilikuwa yatosheleza mtume akwambia imma marhaba ama nkwambia ahla, lakini a'taka al-ahl wa a'taka marhab, amekwambia marhaba na ahla wewe yajua ishapita. Sasa Ali moralika ikampanda, akawa sasa ana nguvu na moyo wa kumzuru mtume SAW. Akarudi tena. Aliporudi Ibn Abbas radhiallahu anhu asema Ali alinihadithia alipoenda kwa mtume SAW kutaka Fatima. Ali asema aradtu an akhtiba ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam ibnatah, nilitaka kwenda kwa mtume SAW kwa msichana wake. Fakultu, nikasema mali min shay'in fakayf, asema nishamwendea, kisha nikakumbuka mimi hali yangu hohe hahe, sina mbele wala nyuma, na wenye sentu wamerudishwa kina Abu Bakar na Umar, itakuwaje? Asema pia thumma dhakartu silatahu wa aidatahu, kisha baadaye nikajipa morali nikasema ah, lakini si mimi ni familia yake atanipatia. Qala fa khatabtuha ilayhi, nikaenda nikamwambia ya Rasulullah, mimi namtaka Fatima binti Rasulullah. Na hapa nataka kutoa tambii. Kuna baadhi ya wazee wakijiwa na kijana akimwambia nataka msichana wako, wanaona kamba yeye amekosea heshima. Tukumbusha hao wazee, nyinyi si bora kuliko Rasulullah SAW. Hata kama kuna ada na utamaduni, mtu akisema nataka msichana wako na ni kijana, mwanzo umemjulia wapi? Umemonea wapi? Na maneno mingi baadaye. Mtu kama wamkaribisha, kisha baadaye
unauliza, ambia unaenda unamuuliza msichana wako, kuna mtu amekuja akaniuliza juu yako. Kuna wengine yani wanataka kufika daraja ya takwa kushinda masahaba. Ali radhiallahu anhu akuja ambia Rasulullah, mimi nataka msichana wako. Na Jabir radhiallahu anhu asema, tulipokuwa tukitaka msichana, alipokuwa kitoka nyumbani kwenda kuteka maji ama nini, tulikuwa tukienda tukivizia ndio tumwangalie vizuri kabla hatujapeleka salamu, je sura zake mwili wake iko vipi. Lakini lengo si kuangalia tu, lengo likuwa ni kuangalia na kutaka kuoa. Kwa hivyo akija mtu kuja kuleta posa, kweli kama ni kijana ni vizuri aje na wazee wake, lakini akija peke yake usimrudishe, mpokee, kisha baadaye ndio ufanye homework yako juu yake na ufanye homework yako juu ya msichana wako, amejua na wapi amefanya hivi. Kwa sababu imetokezea mara nyingi kijana anapopokewa vibaya, kisha yule kijana anakimbia na yule msichana, kisha baadaye yule msichana akishapata mimba ndio tunaambiwa imamu njoo fungisha nikah. Sasa washangaa, hii nikah ya siku tatu imetoka wapi? Kumbe ni emergency, yule mzee anataka kuziba ile aibu. Lakini ni haram, nikah haipiti kwa ajili ya kustiriana, nikah haipiti. Na haya ndio fitna Mtume صلى الله عليه وسلم alizungumzia akasema, idha atakum man tardhuna dinahu wa khuluquhu fazawiju fa in lam taf'alu faltakun fitnatun wa fasadun fil ard. Mtume صلى الله عليه وسلم asema, akija mtu na mumeridhia dini yake na akhlaqi yake na yuweza kusimamia familia yake, yuweza kulisha na kuvisha na kumweka msichana wako mahali na kumwangalia, fazawiju, msiangalie zaidi ya hapo. Fa in lam taf'alu, msipofanya hivyo na kurahisisha mambo ya halali, kutakuwa na fitna, haramu itakuwa ni rahisi. Na haya ndio mambo tunayoona leo. Ikhwani fillah, Mtume صلى الله عليه وسلم alipojiwa na Ali radhiallahu anhu akamwambia, hal laka min shay, akamuuliza Ali, una kitu labda nikusaidie, una kitu nipeleke kama mahari ama mali? Ali radhiallahu anhu akasema, la, I don't have anything cash kwa mkono, sina dirham wala je. Basi Mtume صلى الله عليه وسلم akamwambia, aina dirak, ile nguo ya mavazi ulipigana naye katika jihadi kwa wapi? Qala hiya indi, niko naye. Mtume صلى الله عليه وسلم akamwambia, nipatie. Akampatia, asema nikampatia Mtume صلى الله عليه وسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم akaenda akaiuza, kisha wabaada mabaa mimataihi, kisha Mtume akanunua kitu nyingine, akauza, akanunua kitu kingine, mpaka ikafika 480 gold pieces, 400 dirham. Kisha Mtume صلى الله عليه وسلم baadaye akamkusanyia, akamwambia, sasa tufunge ndoa. Mtume صلى الله عليه وسلم akaambia, haya, nenda katayarishe nyumba ya mke wako. Na hii ni katika mambo ambayo mwanamke huandaliwa nyumba yake. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi akisema, ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawaj. Al-ba'a, yote ambaye kati yenu anaweza al-ba'a aoe. Al-ba'a ni kwamba una sehemu ya kumweka, waweza kumlisha na kumvisha. Na wengine al-ba'a ni kwamba waweza kumkidhia haja yake ya kitandani, huyu mwanamke asihitaji mwanamume mwingine. Akasema Ali radhiallahu anhu, kama ilivyokuja katika Ibn Hibban, jah, angalia nyumba ya Fatima imeandaliwa vipi. Je, kulikuwa na sofa set 7-seaters? Je, siku hizi mambo ambayo si ya dharura imekuwa ni dharura? Wacha kuwa na viti, siku hizi mpaka kuwa na wifi. Kama nyumba haina wifi, huyo msichana haleti. Asema Ali radhiallahu anha, jahaza Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Fatimata fi khamilin wa qirbatin wa wisadati adimin hashwuha li fil idhkhir. Akifika nyumba yake Fatima, ameandaliwa khamil. Khamil, ulama wamesema hiya khamila qati'atun baydaa min as-suf, nguo kidogo kama blanketi amewekewa. Wa qirba, akaikiwa kopo ya kutekea maji, kopo ya kutekea maji. Wa wisadati adim, akatengenezewa na pilo iliyotengenezwa ndani, iliyotiwa majani, si pamba, iliyotiwa
majani. Haya ndo mambo matatu Fatima binti Rasulillah aliyowekewa ndani ya nyumba yake. Na Fatima binti Rasulillah ni katika wanawake bora Allah aliwaumba wanawake wanne. Katika wanawake wanne Allah aliwaumba ni Maryam wa Asia wa Khadija mamake na Fatima binti Rasulillah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumwozesha akamwambia Ali, wewe lazima uchinje ulete nyama watu wakule. Qala arada Ali radiyallahu anhu an yabni bi Fatima radiyallahu anha. Qala lahu ya Rasulullah. Qala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Ali, innahu la budda min walima. Lazima uchinje uandae chakula na watu wajue kwamba umeoa. Hikma iko wapi? A'linu nikah, tuambie tutangaze nikah. Watu wahudhurie wakule wajue. Kwa sababu gani? Kesho huyu mzee akifa au huyo kijana akifa na ana mtoto na huyo msichana, watu watajua ni mtoto wake. Kwa hivyo ndo maana nikah lazima itangazwe. Ikhwani fillah, aliposema hivyo Sa'd radhiyallahu anhu akasema, alayya kabsh, mimi nitaleta kondoo. Wajamaa lahu rahtu min al-ansari asu'an min adh-dhurra. Na wengine wakasema sisi tutaleta chakula, kama Sa'd ataleta nyama sisi tutaleta chakula. Huyo akajazilia, huyo akajazilia, kisha wakala. Sasa ikafika usiku, Ali anapelekwa nyumbani kwake. Ali alipopelekwa nyumbani kwake, falamma kana laylatal bina, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Ali, la tuhdith shay'an hatta talqani. Ali radhiyallahu anhu akaambiwa na Mtume, sasa usiwe na haraka eh? Usifanye kitu bila kuniona, nataka uje kwangu, njoo nione. Ali radhiyallahu anhu ilipofika baadaye akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaambia Rasulullah, arusi shaisha, Fatima shapelekwa nyumbani, ndio nataka kwenda, ukaniambia nikupitie, kuna nini? Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua maji akatawadha. Alipotawadha ile maji, kisha kamwagia Ali radhiyallahu anhu. Na hivi ndio hufanyiwa mtu anapopatikana na ain, anapopatikana na macho ya watu hasad, anafanyiwa hivyo, anamwagiwa maji ambayo yule mtu aliyetawadhia. Na Fatima watu wengi walikuwa wanamtaka, lakini ili nani aliyemwoa? Ali radhi, ili macho ya watu asifanye nini? Asimfikie. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea dua baada kumwagia maji, akasema, Allahumma barik fihima, ya Rabb, na kuomba ewe Mola wangu, hawa wawili wabarikie, wabarik alayhima, ndani yao weka baraka, juu yao weka baraka, wabarik fi naslihima, ya Rabbi, na kuomba ikiwa tapatikana watoto baina hawa wawili kizazi chao, ya Rabbi, barikia. Na naam, dua ya Mtume imepita, na mpaka leo watoto lineage ya Ali al-Hasan na al-Hussein wako mpaka leo, mpaka leo wako, mpaka al-Mahdi akija, al-Mahdi akhir zaman kabla Masih ad-Dajjal akirudi, babu yake inamrudia mpaka Ali radhiyallahu anhu. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Fatima akapata watoto watano na Ali radhiyallahu anhu. Akampata wa kwanza al-Hasan, kisha akampata al-Hussein, kisha akampata Muhsin, kisha akampata Umme Kulthum, kisha akampata Zainab. Wasichana wawili na vulana watatu. Mmoja akafa, Muhsin, akabakia al-Hasan na al-Hussein. Lakini aliyezaliwa wa kwanza ni al-Hasan. Kama ilivyokuja katika Ibn Hibban, hadithi Ali radhiyallahu anhu asema, nilipobarikiwa kupata mtoto, walamma wulida Hasan sammaituha harban, nikamwita harb, harb yamaanisha vita. Fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi alikuja, faqala aruni ibni, na hapa ma sammaitumuhu,
Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja mpaka katika hiyo nyumba kumuona mjukuu wake. Na tambii, kuna baadhi ya wazee wasema sisi hatuwezi kuenda kwa nyumba ya wasichana wetu, sisi ada yetu tunaenda kwa nyumba ya wavulana wetu peke yake. Lakini Mtume sallallahu alienda akasema, arun ibni, nionesheni mtoto wangu. Sasa mtoto sio Ali tena. Kala arun ibni, nionesheni mwanangu. Ma sammaitumu, mumemwita nani? Qultu harban, asema tumemwita harb, vita. Bali Mtume sallallahu akasema, bal huwa Hasan, huyu mtamwita Hasan. Basi Ali radhiallahu anhu akafanya nini? Akakubali. Jina la Harba kaeka kwa yule mtoto anayefuatia, baada ameshikamana na Harb. Asema, falamma wulida al-Husayn, nilipopata mtoto wa pili Husayn wa kiume, mtoto wangu wa pili akawa ni wa kiume, nikamwita Harb, samaitu Harban. Fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaja aliposikia kwamba Fatima amejifungua. Faqala arun ibni, nionesheni mwanangu. Ma sammaitumu, qultu Harban, bal huwa Husayn. Falamma wulida thalith, alipozaliwa mtoto wa tatu, samaitu Harban, nikamwita Harb. Fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala arun ibni, nionesheni mwanangu. Ma sammaitumu, mumempatia jina gani? Qultu Harban, qala bal huwa Muhsin, huwa anaitwa Muhsin. Kisha hii, kwa nini Mtume amewapatia majina haya? Kwa nini Mtume aliwapatia majina haya? Sababu mbili. Sababu ya kwanza, alipewa amri na Mwenyezi Mungu abadilishe majina yao. Katika hadithi nyingine, aladhi akhrajahu Imam Ahmad fi musnadihi, pia hadithi ya Ali Hasan, an Ali radhiallahu anhu asema, inni umirtu an ughayyira isma hadhain, alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema usione kwamba nabadilisha majina hawa watoto hivi hivi. Alipozaliwa Al-Hasan ulimuita Harb, nikasema aitwe Hasan. Alipozaliwa wa pili kumuita Harb, nikasema Al-Husayn. Lakini ujue ya kwamba ni Allah ndo ameniamrisha niwabadilishe. Hilo ni kutaka kumtuliza Ali radhiallahu anhu. Sasa Ali yupenda hiyo Harb. Kila kija mtu anambia nao badilisha. Mara pili badilisha, mara tatu badilisha. Lakini mwisho Mtume akamweleza, usione na kuonea. Najua mtoto ni wako, lakini pia ni wangu. Lakini la ziada, mimi kuwabadilisha ni kwa sababu nimeamrishwa niwabadilishe. Tayib, kwa nini Harb watatu, Al-Hasan na Husayn na Muhsin, kwa nini aliwabadilisha kwa jina hizi, hakuchagua jina zingine? Qala sammaitum bi asma'i waladi Harun, nimewaita hawa majina matatu kama vile Nabillahi Harun alikuwa na watoto watatu wa kiume, katika jina ya Kiyahudi Hasan na Husayn na Muhsin, Shabrun wa Shabirun wa Mushabbir. Asema nimefuata sunna ya Nabillahi Harun, alikuwa na watoto watatu, Hasan na Husayn na Muhsin, Shabrun wa Shabirun wa Mushabbir. Kwa hivyo Muhassin, na hivi ndio ilivyokuwa Muhassin. Wengine wanaita Muhsin, wengine wanaita Muhassin. Ikhwani fillah, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha sunna ya aqiqa. Aqiqa ni watoto wanapozaliwa hubadilishwa, wanapozaliwa mtoto inapofika siku ya saba huchinjiwa, na siku hiyo ndo huitwa jina. Huchinjiwa kwa sababu ni katika sunna, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba mtoto wa kiume huchinjiwa wawili na mtoto wa kike huchinjiwa moja. Kando na hayo, katika kuchinjwa ni siku ya saba. Watu wengine hufanya hisabu zao siku ya saba kimakosa. Siku aliyozaliwa mtoto itachukuliwa kama siku ya kwanza, ndo 1. Katika Uislamu ukihesabu siku huhesabu 0, unaanza ile siku iliyofanyika inahesabika kama 1. Tuseme mtoto amezaliwa leo mchana wa Jumatano. Jumatano leo.
Kwa hivyo akika itakuwa ni siku ya saba ambayo itakuwa ni itakuwa siku ya saba yake Tuesday. So Wednesday ni one, Jumatano, Alhamisi, akayo mezali wa Jumatano ndo moja. Kisha Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, siku ya saba itakuwa Jumanne. Kwa hivyo kwa mtoto mezali wa Wednesday, hiyo Wednesday ndo one. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday ndo siku ya saba. Na hii ni hisabu ambayo watu wengi huchanganyikiwa. Wengine hata wakifanya mwanamke amefiliwa mathalan. Mwanamke amefiliwa, idda yake ataanza siku gani? Ile siku mume amekufa si zero, ile siku aliyokufa ndo one, inahesabika kama tarehe moja. Nafikiri imeeleweka, sio? Barakallahu fiku. Basi mtu Aisha radhiallahu anha asema aqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an Hasan wa Hussein yawm as-sabi' wa sammahuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwachinjia al-Hasan alipozaliwa siku ya saba, akasema achinjiwe. Na Hussein yawm as-sabi' siku ya saba pia Hussein akafanya nini? Akachinjiwa. Wa sammahuma, na siku ya saba ndo jina ilikuwa confirmed jina lake. Ndo baada hapo hakuitwa jina nyingine. Kuna baadhi ya watu mpaka siku ya saba, siku ya kumi, unamuliza mtoto jina gani? Ah, bado, mara mama anasema hivi, mara baba. Ikifika siku ya saba, uamuzi wa mwisho itoke. Muna siku saba kuamua. Ikifika siku ya saba, lazima iamulike jina lake la mwisho, final ijulie. Ili iwe imeambatana na sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat Aisha aqa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an Hasan wa Hussein yawm as-sabi' wa sammahuma, na akawaita majina, wa amara an yumata an ra'sihima al-adha, na siku ya saba watoto wa kiume wakafanya nini? Wakanyolewa. Kwa hivyo ni sunna tatu ukipata mtoto, sunna nne, sunna tatu. Sunna ya kwanza umchinjie mtoto wako siku ya saba. Siku ya saba ya mtoto sunna tatu ufanyika. Unamchinjia ya kwanza, la pili unamuita jina ambalo ni confirmed. Baada hapo sunna ya tatu unamnyoa mtoto nyele. Kwa hivyo mtoto hanyolewi siku ya kwanza, siku ya pili, ananyolewa siku ya saba. Ikhwani fillah, hii ndo hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Ali radhiallahu anhu. Inshallah hao watoto wawili ambao ni Al-Hasan na Al-Hussein, ningependelea darasa ya sira kesho inshallah tupatie wakati tumjue Hasan ni nani na Al-Hussein ni nani, ili tuwafahamu zaidi wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho katika darasa yetu. Allahumma arina al-haqa haqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Mm-hmm.